Watu wa Kilifi, pesa mmepewa ama hamukupewa? Tumepewa. Mumepata au hujapata? Tumepata. Waswahili wanasema akufae kwa dhiki ndio rafiki. Naam, hakika nakuja moja kwa moja leo kutoka Kilifi. Na waswahili wanasema akufae kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli. Leo kina mama hapa na vijana na watu wenye uwezo maalum, imekuwa ni siku yao ya kukumbukwa na kufaidika. Na haya ni kupitia kwa ofisi ya uwakilishi wa kike katika kaunti ya Kilifi ya Madam Gertrude Mbeyu, kupitia kwa ule mradi wa NGAF ambao unatoa msaada wa maendeleo, fedha zile zinazotolewa zinazokwenda kwa kina mama, vijana pamoja na watu wenye uwezo maalum. Sasa leo zaidi ya vikundi 55 kutoka maeneo bunge yote 7 kaunti hii ya Kilifi wamefika hapa, na kulikuwa kumefurana. Kila mmoja amepewa kupitia kwa vile vikundi fedha zao watakazofanya maendeleo. Tumepata tukupata? Tumepata. Na thibitisho ndio hapa nyuma yangu, ni takriban nimetolewa shilingi milioni 10,624,000, na pesa hizi zimegawanywa kupitia kwa vile vikundi zaidi ya 55. Sasa bwana, kwa nini tuseme sana na wenyewe wako hapa? Kina mama mupo? Ah, tutaanza na kikundi gani? Kikundi cha Malindi ndio hichi hapa. Niambie mama, unaitwa nani? Alafu je, siku ya leo mnajisikiaje baada ya kuja kupata pesa hii ya maendeleo ambayo mtafanya kibarua vile vitatu mjiendeleze? Kwa majina naitwa Ann Matheka aka Pilot Mama. Siku ya leo ni siku kubwa. Hakika pesa ziko. Ile kitu ninasema, watu waache kupiga ndomo. Na una hata kikundi cha watu wawili. Unapiga kelele na kikundi, una hata certificate. Certificate uko na ni ya kliniki peke yake. Tafadhali, pesa ziko mashinani. Tulibisha mlango na tukafunguliwa. Hatukuwekewa hata pikwazo. Pesa ziko na Mama Mbeyu, Mama Lao, pesa tumepata. Malindi Women, Malindi Fever Development Group, pesa tunazo hatuna? Tunazo. Wamama pisheni milango, mfunguliwe. Nani atakufungulia mlango kama unajabisha? Na pia kumekuwa na hizi fikra kwamba ho watu hawajui pesa hizi watazipata vipi, watajisajili vipi, watasaidika vipi. Lakini je, kwa sasa mumeamini kwamba inawezekana ukiwasilisha lile ombi kama kikundi na msaada tukapata? Niambie jina lako. Jina langu ni Regina. Na ninaamini kuwa tunaweza kupata hizi pesa kwa sababu sisi tulijisajili mwaka wa 2016 na tumekuja kwa ofisi ya Mama Mbeyu Kilifi, tukapata form na tukajaza na tukaleta, na uhakika tumepata pesa hizi. Sasa kikundi chenu mnapanga ama mmejigawanya kwa makundi mangapi mangapi, mtafanya nini? Tumejigawanya kwa makundi ya watu 10-10 na tunafanyanga table banking. Yeah. Amesikia wao watakuwa wanafanya table bank. Pia tunao vijana ambao leo wamehusishwa pia, nao ni miongoni mwa wale ambao wamepata pesa leo, sio? Mmepata mjapata bwana? Tumepata. Chekieni ndio hiyo. Yeah. Sawa sawa, niambie jina lako. Mimi kwa majina naitwa Mohamed Koi. Mimi ni kijana hapa Kilifi, natoka eneo bunge la Kaloleni. Ndio. Yeah, mimi na group yangu, ikiwa ni group moja ya kutoka Kaloleni ya vijana, lakini ziko group nyingi za Kaloleni za vijana ambao zimepata na mmejionea. Na mimi nataka niwaambie vijana kwamba tuache kulalamika na kulaumu kila wakati. Tujilete pamoja, tuungane kama kikundi na tuombe pesa kwa mama. Tupate pesa tufanye maendeleo, kwa sababu serikali yetu haiwezi kuandika kazi kila mmoja. Tuombe hii pesa tufanye miradi, tujitegemee kama vijana na tuweze kujiinua. Bro, na wewe ulijuaje kuhusiana na fedha hizi za NGAF na mkaamua vipi mara hiyo kwanza kupata? Kwa majina naitwa Elijah Maita Kalume. Mimi ni mkazi wa Kaoleni. Tulijua kipesa ya NGAF kupitia kwa mama mwenyewe na pia kwa vyombo vya habari, aidha kwa TV ama kwa magazeti na kupitia kwa ofisi mbalimbali. Sisi tumejipanga na kwa mradi ya kufuga kuku, na kwa sababu katika jamii wale wazungu wanasema when we empower the society, when you empower a woman, you empower the society. And you empower the youth, you empower the next generation. Na mama ameportray practically by giving us checks. Na sisi tunapongeza sana mama. Mama hongera, sisi vijana tutajituma sababu hali uchumi sasa iko juu sana. Sisi kupitia miradi ambayo tutafanya tutaweza kujikimu, sababu hataki kuingia katika madawa kulevya ama kufanya wizi. Mama umetusaidia, Mungu akubariki. Asante sana mama. Hongera sana. Tunakubali, tukubali. Tunakubali. Haya, pia tumekwambia kwamba usaidizi huu pia umekwenda kwa watu wenye uwezo maalum, na tupo nao hapa miongoni mwa wale waliofaidika. Bosi wangu, niambie jina lako. Alafu Mzere Rangetsa. Jina langu naitwa Paul Mzere Rangetsa. Tunashukuru tumepata pesa za chama.
na ofisi yangu ambayo ninafanya kazi hapo juu kwa mama Mbeyu. Tunashukuru kulingana na hizo ambayo tumeandika minutes zote tumepata. Kwa hivyo ninarejesha shukrani mbele zake. Huko awali ilikuwa semekana watu ambao wenye uwezo maalum hata kupewa kazi hawapewi, hata kupewa misaada hawapewi, lakini sasa mnajisikiaje na nini kuhusishwa katika jamii? Kwa sasa mimi najisikia vizuri pamoja na wenzangu, maana yake nimeandikwa kazi na wewe mama Mbeyu. Kazi yangu mara ya kwanza kuandikwa kazi. Mimi ni staff. Na wale wenzako na kile chama chenu mtafanya nini? Utafanya ule mradi ambao tumeapply nao. Tufanye faida, tupate riski, faida tutaigawanya, lakini mali tuwe tunanunua tena. Makofi jamani. Na mama yetu, na wewe unaitwa nani? Niambie kuhusiana na siku ya leo. Mimi kwa majina yangu naitwa Esther Kazungu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu kufika hapa siku ya leo. Katika huu mkutano wa leo, nashukuru sana Mheshimiwa rafiki yangu, ndugu yangu tuliosoma darasa moja, mama Mbeyu. Amekuwa msaada mkubwa kwangu, hasa katika kufungua hii miradi ambayo sasa alikuwa ameamua kutuletea pesa siku ya leo. Nimesikia kufurahi sana kwa sababu amesema baadaye hata ananiona mimi nami anirembeshe. Kwa sababu Mbeyu ameyaleta sasa ya miradi. Na mimi katika kikundi changu ninashukuru kwa sababu ile miradi ambayo tumeipanga na pesa tumepewa za kwamba tutaziendeleza. Ninashukuru sana Mheshimiwa Mbeyu, uendelee tena miaka mitano, miaka kumi, Mungu akulinde. Sina mengi mimi, hayo machache. Nashukuru hata wenzangu waliopata baada ya miaka mitano, mpeni kari Mbeyu, mpetieni kura rafiki yangu. Haya, kabla basi tuje kwake Mheshimiwa, tumsikize pia mmoja wa wanaharakati. Hebu niambie, leo tunaona watu wamejaa hapa, kila mtu alifurahia, na uchumi ni mgumu hivi sasa. Hasa tukitaja Kilifi yetu, hakuna kazi, hakuna vibarua, na msaada huu unaona utawasaidia watu kwa kiasi gani? Kwa majina mimi naitwa Mama Witness Suma, nikiwa mmoja wa wafanyakazi katika ofisi ya Women Rep kama coordinator wa Mama Gertrude Mbeyu, kuhakikisha kwamba pesa hizi zimefika chini nyanjani. Na siku ya leo tuna furaha ya ajabu kwa sababu wakazi wa Kilifi wametoka sehemu zote, kutoka Garashi, Mlima wa Ndege, Kaloleni, Kilifi South, Bamba, kila mahali wamefika. Yale makundi yaliyoomba pesa yamepata. Wameahidi ya kwamba wataenda kufanya miradi chini nyanjani na waelimishe wengine ya kwamba pesa ziko. Wafikia ofisi yetu, kuna coordinators ambao wamejulishwa wa kila sub county, wawafate na waweze kujiendeleza. Mama Mbeyu, asante sana kwa sababu nina imani ya kwamba ndani ya miaka mitano pesa zifike nyanjani kama hivi, Kilifi itabadilika kupitia kiongozi wetu wa Women Rep ambaye si mwingine ni Mama Gertrude Mbeyu. Mama Mbeyu hoye! Haya, na kile ambacho kimenivutia ni kwamba baadhi ya viongozi wengine wanapokuja kutoa hizi cheki labda hukabidhi kwa wale maafisa wao, mameneja wao, wenyekiti, lakini mwakilishi wa kike hapa kaunti ya Kilifi Madam Gertrude Mbeyu amekuja mwenyewe na tumeshuhudia akitoa cheki zile kwa kila kikundi mpaka akamaliza wote. Hebu tuambie wewe kwako mwenyewe, mradi huu naona umeushikilia vizuri kwa makini na unaofuatilia. Hebu niambie kile kitu ambacho kinakupatia msukumo mkubwa wa kuhakikisha unawawezesha kina mama na vijana na hawa ambao hawajiwezi. Kwa kweli mimi naitwa Mheshimiwa Mbeyu, mwakilishi wa jimbo la Kilifi ndani ya bunge la kitaifa. Ni furaha yangu leo kuwa hapa mashinani. Mara ya kwanza nilikuwa hapa nikapeana pesa za fee milioni 4 na laki 4, full scholarship na bursary za kawaida hapa hapa kwa ofisi holi ya kule juu. Leo tuko hapa tumekuwa wengi zaidi kutoka kaunti nzima, ni vikundi vya kina mama, vijana na ndugu zetu wanaishi na ulemavu. Furaha yangu kuu ilikuwa niwe nao niwaelezee hasa kutunza hizi pesa ni pesa za serikali. Ukipewa hizi pesa uende uzitunze, ufanye ule mradi uliandika kwa proposal yako, uache mtaji muendeleze ule mradi, faida wajigawanyie. Pesa hizi ukipewa, ambao ni pesa kutoka 100,000 kuendelea paka 500,000. Hatupeani pesa ya chini 100,000.
huregeshi ofisini kwangu shilingi hata moja. Pesa hizi ni za wananchi na mimi nashukuru. Leo nimeweza kupeana kima cha pesa milioni 10 na tutaendelea. Hii ni kota mbili tu ya pesa zile za ngafu. Ni kidogo lakini najua zinagusa maisha ya watu wengi na Kilifi na hasa groups za kina mama. Ukimwezesha huyu mama moja umwezesha jamii nzima ndani ya Kilifi. Ukuwezesha kijana umewezesha hasa vijana wa kuendelea ndani ya Kilifi. Ukiwezesha ndugu zetu wanaishi na ulemavu, kuna jamii kubwa umeweza kuiwezesha. Kwa hivyo mimi mama Mbeyu ni furaha yangu. Zile siasa nyingine za kitaifa nafanya, lakini leo nimeona niwe hapa ofisini kwangu, nipeane hizi pesa. Tushapeana basari, tumepeana pesa za miradi za kina mama. Wao ndio wafanye miradi yao, wasaidie jamii yao. Hali ni ngumu za maisha. Kwa hivyo nimeona nipeane hizi check, waendeleze miradi yao ile faida wajiwanyie waweze kukimu maisha yao. Nimewashukuru sana, wametoka Kilifi kaunti nzima. Kule Bombi ambapo nilienda kuomba kura, kupita katikati ya mto Baricho na wameweza kufika hapa. Kule Garashi kaunti nzima, Magarini, Kaloleni, umesikia cheki zote ni za majina kutoka sub county zote. Mimi nimeweza kuwashukuru wa Kilifi, hasa vikundi vya kina mama na hasa hapa wengi wa Malindi hapa wamejivunia. Manake kuna siasa ndogo ndogo kule, lakini mimi nashukuru wao wako na thibitisho, wamegusa na wakamini. Mama Mbeyu anatenda, cheki zao wanatoka nazo hapa 300,000, 200,000, 100,000, lakini kwenda mashinani kufanya kazi. Kwa hivyo mimi ombi langu watumie hizi pesa vizuri, warudi waandike proposal nyingine, tuongezee pesa, wazidi kujisaidia na kujisaidia zaidi. Na unawaambiaje wale ambao labda kwa wakati huu hawakusajiliwa, hawakuja na wao kupatia hamasisho nao pia wasiachwe nyuma? Nataka wasiachwe nyuma. Hatutaki porojo ndani ya Kilifi. Fika ofisi ya Mama Mbeyu uchukue proposal, ujaze upate pesa. Pesa hazitakufuata kwa nyumbani. Nataka kuambia wale makundi wananunuliwa wakisema Mama Mbeyu, hey Mama Mbeyu. Mama Mbeyu ni mimi. Nimepeana pesa milioni 10 leo. Ni za kina mama, ndugu zetu wa National Ulemavu na vijana. Na wako hapa wamethibitisha pesa cheki. Hebu cheki yako nione. Cheki zao hizi. Bila ubaguzi, sichagui, sibagui. Hawa ni wakilifi. Na hakuna mkilifi yoyote ambaye atakuja ofisini kwangu akose pesa. Ulipigia UDA, ulipigia sijui chama gani, ulipigia Mbeyu wa ODM, mimi ni wa baba Raila Molodinga. Lakini mimi ndio kiongozi niliyoko mamlakani. Kila mwanamke wa Kilifi, kila mama wa Kilifi, kila kijana wa Kilifi, kila kaka na mama mlemavu wa Kilifi, wote ni wa mama Mbeyu. Pesa hizi ni zenu. Kwa hivyo fika kwa ofisi, uchukue fomu, ujaze. Ukipiga makelele huko, miaka 5 itaisha, Mbeyu watarudi tena, hawa watafaidika na kufaidika kila siku wakiapply. Asante sana. Naam, kama wanavyosema kwamba mwenye dhiki hana rafiki isipokuwa kwa yule anayejua dhiki. Na hakika vikundi hivi 55 vya kina mama na wale wengine walionufaika kwa miradi haya angalau wanaweza kufanya jambo moja mawili, wakapunguza ule ugumu wa maisha uliopo. Nikiripotia KTN News kutoka hapa kaunti ya Kilifi, mimi naitwa Ahmed Bahaj na regesha studio.